Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi, saa 6, mchana, jioni. Lengo letu ni kukujuza mengi yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Wengi wanaweza jiuliza kujiandikisha kwenye channel hii inafanyika aje ama unapitia njia gani? Ni rahisi, haina gharama, haina malipo. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na ukifanya hivyo utakuwa umekuwa mwanamemba wa channel Kongo Yetu News TV. Leo hii bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa ambazo tumekuandalia. Leo hii ni tarehe 1 mwezi ni wa 7 mwaka ni wa 2027. Habari zetu tutazianzia huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa yale ambao wanasiasa ama viongozi wametangaza kuhusu siku ya jana ambayo tulikuwa na sherehe ya independence ama ya uhuru tuliopata nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kabla niingie kwa habari zetu, acha nikutakie mwezi mpya na mwezi wa baraka ambao tumeanza leo. Mwezi hii ikuwe ya baraka kwako wewe unayetusikiza, wewe unayetufuata kwenye channel hii. Mungu ayajibu mahitaji yako yote na yale unayoyatamani Mungu ameweze kukupea suluhu. Na hacha moja kwa moja tuendelee habari zetu. Tutazianzia huku Nord Kivu. Nord Kivu kuna yale ambao wa viongozi wameendelea kuripoti ama kusema kuhusu siku hii ambayo ni siku ya kusherekea uhuru tuliopata, ambayo ni kwa mara ya 65. Hata sisi tunakutakia sherehe nzuri na sherehe njema ya kusherekea uhuru nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo iliyopata mnamo mwaka wa 96. Gavana wa Nord Kivu ameweza kutangaza maneno kadhaa. Kumbuka ya kwamba Nord Kivu kuna magavana wawili. Kuna magavana ambaye aliyewekwa na waasi wa AFC. Huyo siyo tunaongea gavana wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambaye anayeongoza hii Nord Kivu. Gavana ameweza kutangaza, kwanza alitakia raia wa Kikongomani sherehe njema na akiwapea pole kwa mapatatizo wanayopitia ya vita, lakini akawatangaza na jambo la muhimu la kuhimiza raia na tumaini ya kwamba kuna njia ya amani ambayo inayokuja, kuna nuru ambayo inayokuja ambayo itakayetoa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa giza hii ya vita. Gavana wa Nord Kivu ametangaza kwa sasa, akisema kwa sasa tuko pamoja na Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba Rwanda itatoa jeshi lake kwenye ardhi ya Kongo la RDF. Huyu ni gavana ambaye ametangaza hayo. Amesema ya kwamba tunaamini pakubwa na tuko na nguvu kwa kuwa Umoja wa Mataifa kwa sasa uko upande wetu, na hiyo itasababisha jeshi la Rwanda kutolewa kwenye ardhi ya Kongo RDF. Ikumbukwe ya kwamba nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Umoja wa Mataifa wanashitumu nchi ya Rwanda kuwaunga mkono wanajeshi wa M23. Na katika kushitumu hiyo, lakini Rwanda yenyewe inakanusha madai hayo, ikisema ya kwamba haina jeshi hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini gavana amesema kwamba wanatumaini ya kwamba jeshi hili la Rwanda litatolewa. Wapende wasipopenda watatolewa kwenye ardhi ya Kongo. Na amesema kwamba
kuwa wao ndiyo chanzo cha usalama mdogo unaopatikana Este de la République Démocratique du Congo. Pia wakitolewa, hiyo ndiyo itakuwa chanzo cha amani hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Rais Felix Antoine Tshisekedi naye pia ameweza kuongea leo hii kuhusu sherehe ambayo ya kusherekea uhuru tuliopata hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Katika matamshi yake, Bwana Rais Felix Antoine Tshisekedi ameweza kuwatakia wananchi wote amani na sherehe njema, na akiwapea pongezi na pole kwa wale ambao wanapitia kwenye shida na madhara yote yaliyosababishwa na vita inayoendelea hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tshisekedi amesema ya kwamba kuwa mikataba walioisaini kati ya Rwanda na nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo huko Washington italeta amani, na alisema kuwa hakuna yule atakayechukua madini ya DRC ama ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ameendelea kusema ya kwamba madini ni yetu kama nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Madini yetu ni ya Wakongo, siyo ya mtu mwingine, na hakuna yeyote atakayeyichukua. Amesema tena kuwa aliposema hivyo ya kwamba wanaamini ya kwamba katika mikataba hii ya iliyosainiwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka wa 2025 italeta amani, lakini ameongezea kwamba wale waliofanya makosa, wale waliofanya dhambi, wale walioua watu, wale waliopora mali ya watu watafuatiliwa kisheria. Hii sasa nayo ukisikiza inalenga viongozi wa AFC ambao ni Wakongomani. Wanyarwanda ama jeshi la Rwanda litakaporejea kwao, Wakongo watabaki hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini rais mwenyewe asema ya kwamba hawa sheria itafanya kazi yao. Wale waliotenda mabaya watafuatiliwa kisheria. Kwa hivyo wanaofuatilia yanayoendelea Kongo hapo wanasema ya kwamba analenga wakina Colonel Nanga, General Makenga, wakina Bisimwa Bertrand, General Biamungu, hao na wengine viongozi wengine ambao walisababisha maafa ya raia wasiokuwa na hatia. Asema ya kwamba watafuatiliwa kisheria. Nanga pia naye kama kiongozi mkuu wa kundi la waasi wa AFC ameweza kutangaza maneno kadhaa. Alisema ya kwamba alitakia pia Wakongomani wote sherehe njema na akiwatakia amani, naye akitoa pole kwa maafa na vita inayoendelea huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo anasema kwamba haya yote ni kutokana chanzo cha vita na chanzo cha vita ni uongozi mubaya wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Asema kwamba wanaamini ya kwamba watapindua serikali ili Kongo iweze kupata uongozi mpya. Aliendelea kusema kwamba eneo zote walizozidhibiti raia wana amani, raia wana raha, raia wako sawa. Hayo ndiyo yameweza kurudiliwa mnamo jana tarehe 30 mwezi huu wa 7 wakisherekea uhuru tuliopata nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Sisi ni Kongo Yetu News TV. Tuko hapa kwa ajili yako, hatujaenda mahali. Kwa hivyo usiende mbali, kaa karibu nasi ili tunapotoa habari uweze kuendelea kuzipata. Asante sana.